Kama nilivyosema, tunaendelea na kufuatilia kwa ajili ya malango ya ukoo, malango ya familia na vita zote ambazo zinaibuka kipindi hiki cha mwisho wa mwaka. Tutambue ya kwamba vita haikuanza hapa duniani. Vita ilianza tangu mbinguni, na vita hii huwa inatokea kwenye malango. Lazima pawepo na lango fulani ndipo vita hutokea. Kwa hiyo moja kwa moja nitaenda kukusomea maandiko kutoka kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12, na Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Neno la Mungu linasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa taji, aliyevikwa jua, na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa na mimba akilia, na ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wa kuokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Haleluya! Vita inakuja juu ya mwanamke kutokana na hili joka ambalo linamfuatilia. Ishara inaonyesha ya kwamba mwanamke huyu alikuwa katika majira ya kuzaa. Maana yake ni majira ya mwisho. Ni kama vile huko katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, haya ni majira maalum. Hiki ni kipindi maalum ambacho kuna mambo yanazaliwa na kuna mambo yanakufa na kuna malango fulani yanafunguka. Malango hayo yakiwa wazi, kuna vitu vinapita. Inawezekana ikapita baraka, inawezekana ikapita laana. Na kipindi hichi ni kipindi ambacho mwanamke huyu alikuwa kwenye lango la kuzaa. Maanake ni majira ya kuzaa. Maandiko yanasema kuna majira ya kila jambo. Kila jambo lina majira yake. Maandiko yanatuambia kwamba mkia wa yule joka ulikuwa ukikokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuzitupa juu ya nchi. Unaona kwamba kwenye nchi kuna nyota zinatupwa. Kwa hiyo wanafamilia, kipindi kama hichi, napenda niseme na nyinyi juu ya nyota za kifamilia na nyota za kiukoo. Ndio kipindi ambacho usipokaa vizuri, nyota zinaangushwa, nyota zinatupwa juu ya nchi. Mstari wa 5, naye akazaa mtoto mwanamume, yeye aliyewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu katika kiti chake cha enzi. Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Haleluya! Mstari wa 7 anasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Kwa hiyo yule nyoka bado anapambana. Mtoto ni kweli amezaliwa, vita imeendelea. Hii vita inaanzia mbinguni kupambana na yule mtoto. Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani. Mstari wa 8, nao hawakushinda wala mahali pao hapa kuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa, nyoka wa zamani, aitwaye Ibilisi na Shetani, au danganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Kwa hiyo tunaona ya kwamba yule nyoka baada ya kupambana na malaika pamoja na jeshi hakuweza kushinda ile vita, bali aliangushwa. Na vita hii ilikuwa katika ufalme wa mbinguni, maanake katika malango ya ufalme. Kumbuka kwamba maandiko yanatuambia wazi, vita tulionayo sio vita ya damu na nyama, ni vita ya kiroho. Tunapambana na falme, tunapambana na mamlaka, tunapambana na nguvu za giza. Maanake katika malango, maanake kila familia ina sehemu ambayo inamiliki ufalme wake. Kila ukoo una sehemu ambayo ndipo penye mamlaka yake. Kwa hiyo
kama mamlaka yako yapo katika kijiji fulani, kuna ufalme unaomiliki hapo, na ufalme wowote unaotaka kuwamiliki lazima upambane na ufalme wa Mungu. Haleluya, haleluya. Kipindi hiki cha mwisho wa mwaka ndipo vita hii inakolea, kwa sababu ni kipindi cha malango, yani ni mlango wa kubadilisha majira, ni mlango wa kuingia katika mwaka mpya, ni mlango wa kwenda kupokea baraka zingine, ni mlango wa kufunga mahesabu ya mwaka unaoisha na kuingia kwenye mwaka mwingine. Kwa hiyo ni lazima pawe na vita katika mwisho wa mwaka. Mwisho wa mwaka hauwezi ukaenda bila ya vita. Vita zinaendelea, inawezekana usizione katika ulimwengu wa nyama, lakini zipo katika ulimwengu wa roho. Maandiko yanatuambia katika mstari wa 10, nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Naye ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu. Haleluya. Yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Kwa hiyo pamekuwa wokovu mbinguni, alafu anasema ni ole. Haleluya. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa na wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupa chini mshtaki wa ndugu zetu. Kwa hiyo kule mbinguni panapopata hii ahueni ya vita, na yule mshtaki ametupwa duniani, ametupwa chini kwenye nchi, manake vita inahama kutoka mbinguni inaingia vita juu ya nchi hapa. Mbinguni pamekuwa shwari, mbinguni pamekuwa na wokovu, lakini vita inaingia katika dunia. Manake inahama kutoka kwenye ulimwengu wa roho inaingia hapa duniani. Kwenye ulimwengu wa roho vita inaanza kuingia kwenye familia, kwenye ukoo, kwenye nyumba zetu. Haleluya. Kwa hiyo katika familia zetu vita zipo, kwenye koo zetu vita zipo, na maandiko yanaendelea kusema katika mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Mstari wa 12, kwa hiyo shangilieni enye mbingu, nanyi mkao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Ole wa nchi na bahari. Mbinguni pamekuwa na amani, pamekuwa na wokovu, lakini nchi na bahari vita imeingia. Kwa hiyo kwenye nchi ya ukoo wenu, kwenye nchi ya familia yenu kuna vita imeingia. Kwenye bahari, manake kwenye mazingira yote ya maji, kwenye mito, kwenye visima, mahali pote kuna vita inaendelea. Ndio maana hata yale majini, mapepo ambayo yalikuwa yamemkamata yule mtu wakati Yesu anakemea pepo, yalikuwa yamesumbua juu ya nchi ya Wagerasi, lakini aliomba ya kwamba usitoe hapa, usitupeleke mbali. Yakaingia kwenye nguruwe na nguruwe wakakimbilia baharini. Manake vita inahamia baharini, vita bado ipo, vita haijamalizika. Ndio maana kwenye ndoto zetu unaanza kuota huko baharini, unaogelea, unaenda deep sea, unaenda una deep dive chini kabisa, na ukienda kule unakutana na viumbe wa ajabu ajabu. Wengine wanaota wanavikwa mapete, wanavikwa mataji, wengine wanakabidhiwa vitu mbalimbali. Ni kwa sababu hiyo yote ni vita. Usione ya kwamba ni mambo yametulia, lakini katika ulimwengu wa roho unapoona mambo yametulia, ujue ndio vita inajitengeneza vizuri. Kwa hiyo ndani ya familia zetu tambua ya kwamba vita ilianzia mbinguni, na sasa imeingia ndani ya ukoo, na sasa imeingia ndani ya familia, sasa imeingia ndani ya watoto. Mashambulizi yanapoingia, ujue kuna mlango fulani umefunguliwa. Huo mlango ndipo yanapopitia, na tumeona ya kwamba tangu tulivyoanza somo letu pale jana, ya kwamba malango makuu ni ardhi za ukoo, ardhi za familia.
Wakati Ibilisi alivyoshushwa hapa duniani, aliingia kuwavurugia Adam na Hawa ambao walikuwa wamepewa nchi, wamepewa mamlaka ya kutawala na kumiliki ardhi, angani na baharini. Maandiko yanasema Bwana akawabarikia, akawaambia nendeni mkazae mkaongezeke, mkaitawale nchi, mkaitiishe nchi, mkatawale viumbe wote wa angani, wanaotembea nchi kavu, na samaki wote wa baharini. Kwa hiyo mwanadamu alikuwa amepewa huo uwezo, alikuwa amepewa hayo mamlaka. Lakini nyoka alivyoshushwa duniani, maandiko yanatuambia kwamba alienda moja kwa moja kwa kuanza kuangalia jinsi gani ya kuingiza utawala wake hapa, maana vita imeshakuwa duniani. Akamtafuta Hawa, akamrubuni, akamwingia, akamlisha tunda, ndipo akaenda tena kuingiza hiyo roho na kwa mume wake. Baada ya hapo mbegu ile ikaingia na wakatimuliwa kutoka kwenye bustani ya Eden. Vita ikaanza rasmi. Baada ya hapo tukaona ile mauti ambayo Mungu alikuwa ameandaa, ameahidi juu yao ya kwamba mtakapokula ili tunda ndipo mtakapoanza kufa. Wakaanza kuiona sasa mauti ya kimwili baada ya watoto wao kuanza kuuana. Abeli akampiga Kaini akampiga Abeli, damu ikamwagika juu ya nchi. Damu ile tunaambiwa ya kwamba inalia juu ya nchi, manake ni ardhi ambayo walikaa. Damu ikaendelea kulia, damu ikaendelea kunung'unika. Tutasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 4 na mstari wa 10 mpaka wa 12. Roho Mtakatifu atufunulia maandiko. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya nduguyo inanililia kutoka katika ardhi. Basi umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kutoka kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu usiye na makao duniani. Anayeambiwa maneno haya ni Kaini, manake laana inaanza kuingia kwenye ardhi kutokana na ile vita iliyotoka mbinguni. Ndio maana nataka nikwambie kwamba ardhi ya ukoo wenu ina vita, ardhi ya familia yenu ina vita. Kuna damu zilimwagika, zingine haujui historia yake. Tafuta, Mungu atakufunulia vitu ambavyo mwenyewe utashangaa. Unaweza unakaa unaota ndugu zako wanapigana vita na majirani, au unaona majirani mnapigana nao, au familia kwa familia, ndugu kwa ndugu, pako katika mapambano. Ujue kabisa kuna vita inaendelea katika ulimwengu wa roho. Habili anapewa laana kwa sababu ya damu iliyomwagika katika ardhi. Maanake ardhi imenajisika. Je, ardhi ya kwenu imenajisika na kitu gani? Je, imenajisika kwa matendo ya dhambi? Inawezekana mliinajisi kwa dhambi, ama mliinajisi kwa ndoa za wenyewe kwa wenyewe, ama mliinajisi kwa kuua, ama mlichukua kwa pasipo na uhalali. Kwa hiyo bado kuna manunguniko juu ya hiyo ardhi. Wiki hii ni wiki ya kuendelea kuomba kwa ajili ya ukombozi wa hilo, kwa sababu hiyo ardhi ni lango la baraka za familia. Sema amen, sema amina mbele za Bwana. Na kama unanipata vizuri, endelea niandikie kwenye comments, niambie, nitumie message kwenye 0765 260 692 na Roho Mtakatifu atazidi kutenda jambo juu yako. Basi tunaendelea kuona ni jinsi gani ardhi ni malango. Ni malango kwa sababu ardhi ina mamlaka. Ardhi ni njia ya kuingia na kutoka. Ardhi ni kituo cha hukumu na maamuzi. Na mwisho wa mwaka pia ni malango. Mwisho wa mwaka ni kituo cha maamuzi, kwamba mwakani nitafanya nini. Ni kituo cha hukumu ya kwamba mwaka huu ni nini kilichoendelea kwenye maisha yangu. Je, mateso ambayo nimeendelea nayo mwaka huu nipo tayari kuvuka nayo? Vita niliyoenda nayo mwaka huu niko tayari kuvuka nayo, au nitachukua hatua
ya kwenda kupambana, ya kwenda kumtafuta Mungu. Ninatamka jioni ya leo, Mungu apate kukufungulia macho, apate kukufungulia malango ili uweze kuishinda hiyo vita, ili uweze kuvuka kwenye huo mlango wa mwisho wa mwaka, kwa maana ni kipindi ambacho maadui nao wanafanya mahesabu yao, nao wanatengeneza vitu vyao. Bwana wa majeshi yuko tayari kukusaidia na kukutetea. Hebu sema amina hapo ulipo, sema amina kubwa kabisa. Ardhi tuliona kwa tulivyoangalia stori ya Nabothi ya kwamba usipende kuuza ardhi ya urithi, usipende kuigawa ardhi ya urithi. Mtu akikamata, amekamata hatua yako, amekamata njia zako, amekamata historia, amekamata background yenu yote, na anaweza kuifanyia mabadiliko ya kiroho kwa njia nyingi. Ndio maana unaona watu wanapenda, wachawi wanapenda kuchota ardhi. Mahali ulipokanyaga anaweza kakutafuta, ukitoa tu mguu amechukua, anaipeleka kwa mganga wake, maana anaipeleka kwenye miungu yake. Sasa kama anaweza akaimiliki ardhi yako, maana yake amekufunga maisha yako yote. Leo simama, leo pambana ili kuondoa hiyo ardhi isiwe ardhi ya mawindo tena, bali igeuke kuwa ni ardhi ambayo ni lango la baraka na lango la ushindi, lango la neema ya kimungu. Sema amen. Katika kipeperushi ambacho tulipewa wiki hii, kuna title pale mwisho inasema vita juu ya ardhi ya mawindo. Manake ndio hii vita juu ya malango ya familia na baraka za familia. Neno la Mungu, naenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Waamuzi sura ya 5 na mstari wake wa 8. Na Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Je, ilionekana ngao au mkuki katika watu 40,000 wa Israeli? Walichagua miungu mipya, ndipo kulikuwa na vita malangoni. Sema amen. Vita inakuja baada ya kuichagua miungu mipya. Miungu ikianza kuingia katika hiyo ardhi, katika hiyo familia, katika huo ukoo, malango ya ukoo wenu yanakuwa na vita. Malango ya baraka za familia yanakuwa na vita. Manake ardhi inakuwa na vita masaa yote, muda wote. Ukitaka ukikanyaga tu hiyo ardhi, vita inainuka kwenye maisha yako, either umekanyaga spiritually ama physically. Sasa unapoenda kuikanyaga, hatukatai watu kwenda kwenye familia zao, bali uende kwa sauti ya Mungu. Yaani Mungu mwenyewe ndiye akuongoze kufika kwenye ardhi ya familia, kwa sababu unapokanyaga pale panakuwa na uhalali fulani wa wewe kukamatwa, panakuwa na uhalali fulani wa miungu mingine, kwa sababu kwenye ukoo wenu tayari kuna watu walishaichagua miungu mingine. Kwa hiyo miungu mingine ikishachaguliwa kwa njia yoyote, aidha wameitolea sadaka, wameichinjia ng'ombe, mbuzi, kondoo, yale machinjo yote ni tayari mmeshaichagua. Hata kama sio wewe, lakini nduguzo wamefanya hiyo kazi. Kwa hiyo ardhi ya kwenu iko na vita. Mungu akusaidie, Mungu akufungue. Kwa hiyo hatukatai watu kurudi kwao, lakini urudi ukiwa na mamlaka, ukiwa na nguvu, ukiwa na sauti ya Mungu ikisema na wewe. Utaenda utakanyaga, na vile vinyago vyote vitaharibika, na vile vinyago vyote vitakufa, kwa sababu wewe una mamlaka juu ya hiyo ardhi. Mwangalie Yakobo. Yakobo alitumika miaka karibu 20 zaidi akiwa kwa Labani mjomba wake, akatumika. Neema aliyokuwa nayo ikaendelea kujidhihirisha kupitia yeye, na baraka nyingi ambazo zilishuka kupitia yeye katika nyumba ya Labani zikainuka juu yake. Akafika mahali ambapo akaona sasa kutumikishwa ni bora nikimbie, kwa sababu muda unavyozidi kwenda alipata taarifa, alipata intelijensia juu ya jinsi Labani anavyotaka kumfanyizia. Akaona hapa ni kutoroka tu. Ngoja tuisome hii
ambapo mtu wa Mungu anasikia sauti moja kwa moja kutoka kwa Mungu kwamba rudi kwenye ardhi ya baba zako. Kwa hiyo sio kwamba ni strictly not allowed. Kuna wakati ambapo Mungu mwenyewe anaweza kukupeleka, na akikupeleka anajua ni kwa jinsi gani atakuprotect na anakuwekea neema ya kiasi gani kwenda kufanya yale ambayo Mungu anataka ukayafanya. Kwa hiyo Yakobo, tutasoma habari hii kutoka kitabu cha Mwanzo 31 kuanzia mstari wa kwanza, tutaenda nao mpaka mstari wa 19 tuipate stori kamili na Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Basi Yakobo akasikia maneno ya wana wa Labani wakisema, Yakobo amechukua mali yote ya baba yetu, na mali ya baba yetu amepata fahari hii yote, na kwa mali ya baba yetu amepata fahari hii yote. Yakobo akaona uso wa Labani ya kuwa hakumtazama vema kama hapo awali. Bwana akamwambia Yakobo, urudi katika nchi ya baba zako na kwa jamaa zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Unaona habari hiyo? Urudi katika nchi ya baba zako, nami nitakuwa pamoja nawe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna kipindi inafika Roho Mtakatifu mwenyewe anakurudisha, anakwambia nenda, anakuruhusu kakanyage, na unapokanyaga unaenda kufungua familia, unaenda kufungua ukoo, unaenda kufungua kila kilichofungwa. Na leo ninatamka juu yako, kuna kibali kikitoka utakanyaga, either spiritually ama physically, na utakapokanyaga neema ya Mungu itakuwa imeambatana na wewe, unakwenda kukomboa familia. Ukikomboa familia, sio peke yako unayefunguliwa. Wewe ambaye umekuwa ukifanya kazi haziendi, wewe ambaye kuna kifungo kimekamata familia nzima, kucheleweshwa, kuonewa, kushikiliwa, kimewakamata wote. Mungu akitoa kibali, hakika ukombozi unakuja. Ukombozi unapitia mtu mmoja tu. Mtu mmoja anaweza akatoa sadaka akakomboa familia nzima. Mtu mmoja anaweza akafanya maombi akakomboa familia nzima. Basi tunaendelea mstari wa 4. Yakobo akatuma watu ili kuwaita Raheli na Lea waje malishoni kwenye mifugo yake. Akawaambia, naona uso wa baba yenu kwamba hanitazami vyema kama hapo awali, lakini Mungu wa baba yangu amekuwa pamoja nami. Mstari wa 6. Nani mmejua ya kwamba kwa nguvu zangu zote nimemtumikia baba yenu, na baba yenu amenidanganya, amebadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwachia anidhuru. Aliposema walio na madoadoa walikuwa mshahara wako, watakuwa mshahara wako, wanyama wote wakazaa madoadoa. Aliposema walio na milia watakuwa mshahara wako, ndipo wanyama wote wakazaa wenye milia. Hivi Mungu akamnyang'anya mali yake baba yenu na kunipa mimi. Ikawa wakati wale wanyama walipochukua mimba, niliinua macho yangu nikaona katika ndoto, natazama mabeberu waliwapanda hao wanyama walikuwa na milia na madoa na marakaraka. Mstari wa 11. Na malaika wa Mungu akaniambia katika ndoto, Yakobo. Nikasema, mimi hapa. Akasema, inua basi macho yako ukaone mabeberu wote wanaopanda kondoo wana milia na madoa na marakaraka, maana nimeona yote aliyokutenda Labani. Mtu aliyebarikiwa hawezi kumuibia neema yake. Labani alikuwa akitapatapa, anabadilisha mshahara, akisema hiki ndio kwanza Mungu anageuza. Vile anavyosema ndivyo vinakuwa vya Yakobo. Kwa hiyo mwisho wa siku mali yote ikageuka ikawa ya Yakobo, pamoja na kwamba alitumikishwa kwa muda mrefu, lakini mwisho wa siku alikuwa na neema ya ajabu. Mungu hakumwacha, pamoja na kwamba alikuwa ugenini. Kumbe Mungu anamwandaa, kuna siku itabidi arudi kwenye ardhi ya baba zake, na akirudi kule anarudi kwa neema ya ajabu, arudi kwa ushindi wa ajabu. Hebu sema amina hapo ulipo, kama unanifuatilia vizuri. Sema amina kubwa kabisa kama uko pamoja na mimi, na Bwana anaenda kufanya jambo kwa ajili yako na kwa ajili ya familia. Hata kama umekaa katika nchi ya ugenini, kumbuka ya kwamba kuna baraka utatakiwa kuipeleka kwenye nchi ya baba zako. Mstari wa 14.
Raheli na Lea wakajibu wakamwambia, je, imebaki sehemu ya urithi kwa ajili yetu katika nyumba ya baba yetu? Hatukufanya kama wageni? Maana ametuuza, naye amekula fedha zetu kabisa. Maana mali yote ambayo Mungu amemnyang'anya baba yetu, mali hiyo ndiyo yetu na ya wana wetu. Basi yeyote Mungu aliyokuambia uyafanye. Ndipo Yakobo akaondoka, akapandisha wanawe na wakeze juu ya ngamia, akachukua wanyama wake wote na mali yake yote aliyokuwa amepata na wanyama aliyowapata katika Padan Aramu, ili afike kwa Isaka babaye katika nchi ya Kanaani. Haleluya. Mstari wa 19. Basi Labani alikuwa amekwenda kuwakata manyoya kondoo zake, na Raheli akaviiba vinyago vya babaye. Hebu sema amina hapo ulipo. Wakati Yakobo anajiandaa kurudi kwa baba yake, miongoni mwa wake zake, mke wake mmoja anaitwa Raheli akafanya timing, ingawa anajua kabisa ya kwamba huyu Yakobo ni mtu mwenye Mungu wa kweli, ni mtu mwenye baraka za Mungu, pamoja na kwamba baba yetu alikuwa akimfanyia tricks za ajabu ajabu ili kuiba urithi wake, ili kuiba nguvu yake, atumike bure bila mshahara. Lakini Mungu wa Yakobo amekuwa mwaminifu kwake, hajawahi kumwacha. Hawa ni watoto wa kike ambao wameona wazi alikuwa akiendelea mbele yao, na wanajua ya kwamba huyu baba yao miungu alionayo sio miungu ya kweli, ana mavinyago ambayo amekuwa akiatumikia. Wakati Yakobo sasa anaambiwa uende kwenye ardhi ya baba yako, mke wake mmoja anagoma kwenda mtupu. Anafanya timing, baba yake ameenda kukata manyoya ya kondoo, anaiba vinyago vya baba yake. Ndio maana tunarudi katika somo letu tulivyoanza wiki hii. Tuliona ya kwamba kijana atamwacha baba yake na mama yake, nao ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Kumwacha baba yako na mama yako, kuambatana na mkeo, nao kuwa mwili mmoja, hili ni somo la kanisa, ni siri juu ya kanisa. Manake Mungu alikuwa akizungumza kwa habari ya Kristo na kanisa. Sasa hata katika ndoa, maana yake ni kwamba unatakiwa kuacha miungu ya upande wa baba na miungu ya upande wa mama. Unapoenda kuwaungana na mumeo au mkeo, mnapokuwa mwili mmoja, muwe ni watu wa kumtumikia Mungu wa kweli, ili ndoa iwe ina baraka za kimungu, ili ndoa iwe ni ndoa ya agano la Bwana. Ni lazima hiyo ndoa iwe na utumishi kwa Mungu pekee. Ndio maana ya Kristo na kanisa kuwa mwili mmoja. Raheli hichi kitu yeye hakukifuata. Yeye bado, manake wanavyoondoka pale, yeye amebeba vinyago vya baba yake, manake bado hajaacha miungu ya upande wa baba yake, ameibeba kwenda kwenye ndoa yake kule wanapoenda na Yakobo. Ni jambo la kulifuatilia sana kwenye ardhi zetu. Nini kimeletwa baada ya kwenda kuoa? Kaka yako alienda akaoa mwanamke mchawi, akaja naye pale. Kaka yako mwingine dada akaenda kuoa mwanamke mchawi, akaja naye pale. Ule uchawi wao wamekuja nao, vinyago vyao wamevibeba, wamekuja navyo. Kwa hiyo nchi yenu imenajisika. Ndio maana unashangaa mbona mke wa baba mdogo ndio ananishikilia. Unaota ndoto unapigana na mke wa baba mdogo, kumbe ndiye aliyeleta yale matakataka kwenye familia yenu. Alipoolewa akaingia kunajisi ukoo, ameleta uchawi, na anao uwezo wa kuwarithisha watoto wa kwenye nyumba ya kaka yake, kwenye nyumba za shemeji yake. Uchawi ulioingia pale unaanza kupenya, watu wanateseka. Kila ukilala ndoto unamuota shangazi, unamuota mama mdogo, mama mkubwa, unamuota mke wa baba yako mdogo, mke wa baba mkubwa. Kwa sababu gani? Sababu ndio hii, maanake alipokuja kwenu hakuacha vinyago vya baba yake, alikuja navyo, alivibeba, amekuja kunajisi nchi yenu. Kwa hiyo katika maombi haya
makusanyiko yanapofanyikaga katika mwisho wa mwaka, unakuta ile mizimu inataka wote, anasema mje wote na wake zenu, njooni na familia zenu. Inataka kuhesabu, inataka kujua huyu kijana wetu kule alipooa, hebu aje hapa tumpime. Kwa hiyo unavyopelekwa, kama wewe una Mungu, unapopelekwa, unapoenda kwa wakwe zako kuwatembelea kipindi hiki cha Disemba, unakwenda kupimwa, wanaenda kupima nguvu ulionayo, unaenda kupimwa mamlaka unaleta. Unaleta kitu gani kwenye hii familia? Unaleta miungu gani? Kwa hiyo kila mwaka lazima wafanye geji, wafanye vipimo, wafanye check up. Hii ni check up ya kuangalia ya kiroho, spiritual check up, kuangalia unaendeleaje, mnaendeleaje kwenye familia. Basi Roho Mtakatifu azidi kukufungulia maandiko, azidi kukufungua, azidi kukupa neema. Kama kuna check up yoyote inaenda kufanyika katika mwezi huu wa Disemba, Bwana akupe nguvu ya kupangua. Watakutana wakifanya check up zao, wakukute una nguvu kweli za Mungu aliye hai. Sema amina hapo ulipo. Sema amina hapo ulipo. Haya ni majira ambayo adui anafanya check up za kiroho, kucheki wanaukoo, ni nani ameingia, nani yumo, nani hayumo, nani ana afadhali, nani ameoa, nani anaenda kuzaa. Na inapokuja ujue unatakiwa ukae sawasawa, ujizatiti katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Haleluya. Taenda kusoma neno la Mungu kutoka katika kitabu cha Mwanzo 35 mstari wa kwanza. Mwanzo 35 mstari wa kwanza mpaka wa 7, na Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Yakobo yuko katika kujitafuta, yuko katika safari zake, yuko katika maisha, anapambana na njia zake mbalimbali. Kumbuka wake zake walishabeba vinyago, wanatembea navyo. Huyu ni mtu ambaye ana baraka zote za Mungu. Yakobo ndio mwenyewe huyu Israeli. Sasa yuko na baraka zote za Mungu, lakini kuna vitu vimefichwa kwenye maisha yake. Anatembea na Mungu, lakini kuna vitu viko kwenye familia, vimeletwa na wake zake, vimeletwa na wafanyakazi. Kama tulivyoona Raheli alibeba vinyago. Je, vitu gani vimebeba kwenye maisha yako? Tunaenda kusoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 35 mstari wa kwanza mpaka wa 7, na Roho Mtakatifu atufunulie maandiko. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyo kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tukapande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia shida ya siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na vipuli ilivyokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Mstari wa 6, basi Yakobo akafika Luzu katika nchi ya Kanaani, ndiko Betheli, yeye na watu wote walikuwa pamoja naye. Sema amen. Haleluya. Anaitafuta Kanaani. Kwa hiyo katika safari yake yuko ameambiwa na Mungu kwamba utoke uende mpaka Betheli. Ukifika pale utengeneze madhabahu. Miongoni mwa njia ya kufanya vita za wachawi zipate kupanguliwa
ni kutengeneza madhabahu ya Mungu ili kuondoa pigo, ili kuondoa uharibifu, ili kuondoa vita ya mwisho wa mwaka. Ni kutengeneza madhabahu ya Mungu. Anapewa maelekezo ya moja kwa moja kwamba ukifika pale utengeneze madhabahu ya Mungu, ukamwinulie Bwana madhabahu, kama vile Daudi alivyoambiwa wakati alipoomba toba juu ya pigo lililokuwa juu yake. Haleluya, haleluya. Basi majira haya tutaendelea na hili neno. Mungu anapomwambia Yakobo ufike pale ukatengeneze madhabahu, jambo la kwanza anawaambia watu wote kwamba ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu. Ondoeni nini? Miungu migeni iliyoko kwenu. Maanake ni watu ambao alikuwa anaambatana nao, na yeye mwenyewe ni mtumishi, lakini kuna miungu migeni wako nayo. Kwa hiyo usishangae katika safari ulionayo unamwabudu Mungu, lakini pia kuna miungu migeni imejificha. Kwa hiyo Yakobo alikuwa akijua kabisa, na akawaambia, maandiko yanatuambia wakakusanya nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao. Miungu hii wewe inakaa mikononi, na vipuli vilivyokuwa masikioni mwao, yani pete, hereni, shanga, yani manyanga yote waliokuwa nayo wakayakabidhi kwa Yakobo, naye Yakobo akazificha chini ya mwaroni uliopo Shekemu. Hauwezi kwenda kumtengenezea Mungu madhabahu wakati bado una miungu kwenye mikono yako, kwenye masikio, kwenye watu wanavaa mairizi, wengine wana mapete ambayo walikabidhiwa na baba zao. Umekabidhiwa lishanga fulani na mama yako au na bibi yako, unalivaa, ama lieleni, haujui kama lina maagano, kama lina mavitu. Wewe ukiavua ndio utajua, na utaanza kuota kwenye ndoto, unakabidhiwa ama mnavutana, kwa nini umevua hereni zangu, kwa nini umevua pete yangu? Maana yake hiyo ina spirit nyuma yake, ina miungu nyuma yake. Kwa nini? Kuna jamii ambazo zinapenda sana kurithishana hivi vitu. Wanajua kwamba wanarithishana tu ni kwa ajili ya legacy za kiukoo, za kifamilia, lakini kiukweli kabisa unarithishwa miungu. Na ndio kipindi hiki ambacho watu wakirudi kule vijijini, watu wakirudi kule kwenye ukoo, unaanza kuangaliwa. Wale wataalamu wanasema, mbona huyu hana hereni zetu, mbona hana pete zetu? Watu ndio wanakabidhiwa kule mikuki, wanakabidhiwa makoti ya ukoo, wanakabidhiwa viatu vya marehemu, wanakabidhiwa mavazi, wanakabidhiwa mapete na mabangili, wanapewa mashanga wanavaa. Yani ni vitu makorokoro ya ajabu ajabu ambayo vyote hivi tunaita ni vinyago. Maandiko yamekataa, maandiko hayataki, neno la Mungu halitaki, kwa sababu ukishaanza kuvitegemea, kuna watu wakishapewa hivi vitu wanavitegemea na vinakuwa Mungu wake. Asipovaa hilo lipete asubuhi aendi ofisini, hata akiwa ameshafika Kariakoo anaweza bora arudi aje avae pete lake ndio aendelee na biashara. Hana amani, akisahau kuivaa hana amani. Kuna wengine wana likofia lake, kumbe likofia alipewa na babu, lazima kila siku alivae. Mwingine ana t-shirt analivaa kwa ndani, kumbe alipewa na miungu ya kwao. Kwa hiyo wawa wote Yakobo aliwapukutisha vyote walivyokuwa navyo ndani ya mwezi huu, ndani ya wiki hizi zilizosalia. Bwana wa majeshi akapukutishe vyote vinavyokutesa, vyote ambavyo ulikabidhiwa. Walivyopukutisha ndipo wakapata kibali. Maandiko yanatuambia basi Yakobo akafika Luzu katika nchi ya Kanaani, ndiyo Betheli, yeye na watu wake waliokuwa pamoja naye. Mstari wa 7, akajenga huko madhabahu, akapaita mahali pale El Betheli, kwa sababu huko Mungu alimtokea hapo alipomkimbia ndugu yake. Sema amen. Haleluya, haleluya. Ninatamka juu yako wewe ambaye kuna miungu imekushikilia,
ni kipindi cha kuanza kuikusanya na kuikataa miungu yote ya ukoo, miungu ya familia yote, ukaifyatue, uachane nayo kabisa, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Sema amen. Sema amina mbele za Bwana. Sema amina mbele za Yesu pekee. Sasa majira haya tunaenda kuendelea na maombi kwa ajili yako wewe ambaye uliingizwa kwenye maagano. Maombi haya ni maombi juu ya malango ya ukoo, maombi juu ya ardhi za urithi, maombi juu ya damu zilizomwagika. Zipo damu ambazo zinatamka laana, zipo sauti za damu ambazo zinasema vitu. Unapokanyaga kwenye ardhi za familia, zile damu zinatamka vitu juu yako, zile damu zinanena vitu juu yako. Kama damu ya Abili ilikuwa inanena mabaya, ipo damu ya Jesus only, ipo damu ya Yesu Kristo ambayo inanena mema. Hiyo damu ikinena mema, kila uharibifu unaenda kupanguliwa, kila uganga unaenda kuharibiwa, kila uchawi unaenda kuharibiwa. Ninatamka juu yako, uchawi wote ukapanguliwe kwa jina la Yesu. Ninatamka kila aina ya uchawi uliofanyika kwenye familia, kupitia mbingu, kupitia anga, kupitia ardhi, kupitia bahari, kupitia mito na maziwa, hiyo vita iliyoinuka ikapanguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Ninatamka ile damu ya mwanakondoo ikapambane vita juu ya vita yako, ikapambane vita juu ya maisha yako, ikapambane vita juu ya uchumi, ikapambane vita juu ya ndoa, ikapambane vita kukomboa familia zote ambazo zimefungwa katika jina la Yesu Kristo. Ninaituma hiyo damu ya mwanakondoo ambayo ni damu ya ushindi, ikatamke, ikanene, ikaseme, ikatoe sauti juu ya wanafamilia, ikatoe sauti juu ya wanaukoo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila mamlaka ambazo zimetamkwa juu yako, kila falme ambazo zimeinuka juu yako, zikapanguliwe kwa damu ya Yesu Kristo. Hiyo ni damu ya mwanakondoo, kwa maana ameshushwa chini mshtaki wa ndugu zetu. Inatamka kuanzia leo, yule mshtaki wa ndugu, yule mshtaki wa ukoo, yule mshtaki wa familia akashushwe kuanzia sasa, akaporomoshwe kuanzia sasa. Yeyote aliyewashtaki mabinti wa familia yenu ya kwamba hawatazaa, ya kwamba hawatafanikiwa, leo akashushwe chini kwa jina la Yesu. Yapo mashtaka juu ya ndoa, yapo mashtaka juu ya vizazi vyenu ambayo yamepata uhalali kupitia hiyo ardhi, yamepata uhalali kupitia hizo madhabahu. Leo ninabatilisha mashtaka yote kwa jina la Yesu Kristo. Hapo ulipo, endelea kuomba, endelea kufuta mashtaka. Pengine umetamkiwa mashtaka ya kutokumiliki chochote. Tamka mbele za Bwana, mwambie Yesu, ninafuta mashtaka yaliyotamkwa juu ya familia yangu, yaliyotamkwa juu ya mabinti, yaliyotamkwa juu ya vijana. Yapo mashtaka ya kufa kabla ya miaka 40. Wengi wanakufa kabla ya miaka 40, wengine ndoa zao zinakufa mapema, wengine uchumi wao haufikii kiwango unachotakiwa, wengine walipewa neema ya utumishi lakini shetani ameweka mashtaka juu yao. Leo batilisha mashtaka ambayo yametamkwa juu ya maisha yenu ya kiroho, juu ya maisha yenu ya kimwili. Batilisha kila aina ya shtaka kwa damu ya mwana kondoo. Damu ya Yesu ndiyo damu ambayo inaenda kutukomboa, ndiyo damu inakwenda kutufungua, kwa maana hatukombolewi kwa vitu vinavyoharibika, bali wala kwa vitu vyenye thamani wala vinavyoharibika, bali kwa damu ya mwanakondoo, damu ya Yesu, damu ya ukombozi, damu isiyo na expiry date, damu ambayo haiharibiki, damu isiyohesabika, damu ambayo hauwezi ukaipimia lita, hauwezi ukaipimia magudulia, bali ni damu ya kiroho ambayo inatembea kwenye familia, inatembea kwenye ukoo. Na tamka katika jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa mamlaka zote za adui zikapanguliwe, zikaondolewe kwa jina la Yesu Kristo. Anza kuomba juu ya familia, anza kuomba juu ya ardhi, anza kuzimisha sauti zote zinazonena mabaya kwenye ardhi ya ukoo, kwenye ardhi za mawindo, ardhi zote ambazo unaota ndoto ya kwamba umepelekwa pale, unaota ndoto upo kwenye hiyo ardhi. Tamka mbele za Bwana, tamka mbele za Mungu. Mungu wetu anasikia, Mungu wetu anajibu, Mungu wetu anatakasa. Kama damu ya Yesu ilipogonga kwenye ardhi pale msalabani,
ardhi ilitetemeka. Palikuwa na tetemeko kubwa la nchi. Ninatamka tetemeko juu ya familia yenu, juu ya ardhi ya familia, juu ya hilo lango. Tetemeko likatikise malango, likatikise malango ambayo yalikuwa yamekushikilia, yalikuwa yamekufunga, ikapate kutikisika kwa jina la Yesu Kristo. Paulo na Sila waliomba wakiwa gerezani, malango ya gereza yakafunguka, misingi ikatetemeka. Ninatamka hiyo ardhi ya kwenu ambayo imegeuka kuwa ni ardhi ya magereza, imekuwa ni ardhi ya kifungo, leo malango yakatikisike, leo malango yakafunguke. Natamka neema ya kimungu, natamka neema ya kimungu juu ya familia, juu ya uzao, juu ya neema ya mafanikio, juu ya neema ya mafanikio katika mwaka mpya, katika kufunga mwaka huu. Hamna mauti, hamna uharibifu. Ninabatilisha kila silaha za adui zilizoinuka kinyume na wewe. Silaha zote zishushwe chini kwa jina la Yesu. Sema amina mahali ulipo. Sema amina kubwa kabisa mbele za Bwana. Mungu wetu akitamka neno, anajua ya kwamba kuna mtu anamlenga. Kuna mtu ambaye anafuatilia maombi haya, na anajua ana ndoto za ajabu ajabu, anajua ana ndoto za kurudi kijijini, anajua ana ndoto za kuogelea, au ana ndoto za kula vyakula pamoja na marehemu, akula chakula pamoja na watu waliokufa. Hizo ndoto zikabatilishwe kuanzia sasa. Sema amina kubwa mahali ulipo. Kama huwa unaota hizo ndoto, au ndoto ya kurudi kwenye shule uliyosoma, shule ya msingi, maana yake unaulizwa kwenye ardhi ya mawindo, na achilia damu kwenye ardhi ya hiyo shule, na mimina damu ya Yesu, damu ya mwanakondoo, ikakomboe ile ardhi, kukutenganisha na baraka zako ziwe juu yako. Ni kipindi cha kusimamisha madhabahu katika hiyo ardhi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama unaona vita katika ardhi ya kwenu, maanake hiyo ardhi haina madhabahu. Kuna madhabahu nyingine za miungu, za vinyago, madhabahu kama vile za vinyago vya Labani imesimama kwenye hiyo ardhi. Bwana wa majeshi, Mungu aliye hai, akakuinue ukasimamishe madhabahu kwa ajili ya ukoo, madhabahu kwa ajili ya familia, ili wote ndani ya familia wapate kukombolewa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Ninatamka wale ambao, familia ambazo kila mwaka lazima wazike mtu, kila mwaka lazima mtu aharibike, kila mwaka lazima ajali zitokee, lazima magonjwa yainuke, Bwana akainue damu yake, akamimine juu ya huo ukoo, akamimine juu ya hiyo familia, wote mpate kukombolewa. Ninastopisha agano la mauti juu ya familia yako kwa jina na damu ya Yesu Kristo. Sema amina. Kila aina ya vita inayopambana katika ulimwengu wa roho, vita ya kifalme inayosimama, mashetani yaliyoinuka kuchelewesha majibu kwenye familia, Bwana wa majeshi, Mungu aliye hai, akainuke kuanzia sasa, akakupiganie kuanzia sasa, akakutembelee kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina ya kutosha. Sema amina ya kutosha. Wewe ambaye umeona vita katika malango ya familia, wewe ambaye mna kesi za familia, mna kesi za mirathi, mna kesi za ardhi, mna kesi za aina yoyote, ujue kuna vita malangoni. Ukiona kuna kesi kati ya ndugu na ndugu, maana yake kuna vita malangoni. Yesu pekee akabatilisha hiyo kesi, akafute hiyo kesi, akaweke haki isimame katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natamka amani ya ukombozi, natamka ushindi wa ukombozi, natamka nguvu za Mungu zikapate kutembea juu ya ardhi ya familia, juu ya hayo malango ya baraka za kimungu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina kubwa mbele za Bwana. Mungu wetu ni Mungu, ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Kama kwenye familia yenu pameinuliwa madhabahu yoyote kinyume, madhabahu yoyote ya uharibifu, madhabahu yoyote inayokula mimba za watoto, inayokula damu za watu, inayokunywa damu za wanyama, madhabahu yoyote ambayo inacheza na ndoa ndani ya familia, Bwana, kama Bwana aishivyo, moto wake na uteremke juu ya hiyo madhabahu na kulamba kila kitu. Madhabahu za miti, madhabahu za mawe, madhabahu za uharibifu, zote zikateketee kwa moto wa Yesu Kristo. Kama vile Elia alivyoita moto ukashuka juu ya madhabahu, ninashusha moto juu ya madhabahu za kiukoo ambazo zinaenda kinyume.
ambazo zinaenda kinyume. Bwana amekataa, anasema hivi, walichagua miungu mingine pakawa na vita malangoni. Ninatamka hiyo miungu iliyochaguliwa, hiyo miungu iliyochaguliwa na wanafamilia na wanaukoo, ninapangua hiyo vita kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuanzia sasa ninapindua ule wivu wa Mungu kutokana na madhabahu mlizoziinua. Bwana wa majeshi akasimame upya kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Haleluya. Tunaendelea kumtukuza sana Bwana wa majeshi, Mungu aliye hai, kwa neema hii ya kipekee. Basi tunamtukuza Mungu wetu. Hapo ulipo, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Yesu pekee. Mwambie Bwana nakutukuza kwa kuwa umenikomboa. Mwambie Bwana nakutukuza kwa kuwa umenifungua, kwa kuwa umenitendea. Najua kuna vita kubwa kwenye familia na ukoo, lakini wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni Bwana unayetenda. Asante Bwana kwa ukuu wako na neema yako ya kipekee. Ile vita yote imepinguliwa, ile vita yote imeondolewa, kama kule nyumbani, kule mbinguni ambapo vita ilimalizika, na kwenye familia yangu vita inamalizika. Kama kule mbinguni ambapo palikuwa na wokovu, natamka wokovu juu ya familia yangu, natamka wokovu juu ya nyumba yangu, natamka wokovu juu ya nyumba ya baba yangu, natamka wokovu juu ya watoto wangu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Endelea kumtukuza Bwana, endelea kumwambia Bwana na kuinua na kutukuza. Endelea kumshukuru Bwana wa majeshi kwa kuwa mambo anayoyatenda. Haya maombi unaweza kaona kama ni mepesi, lakini katika ulimwengu wa roho zipo ngome zinapinduliwa, zipo falme zinapinduliwa, yapo mamlaka yanawekwa chini katika jina la Yesu Kristo. Wote tuseme amen.